So we believe to gegera gashira kau na toho national government whether na ike kidu gitago co-funding program in on age united na itithiririe young people are magite mwihoko na to recruit through a fair process maikagia ballot ya yes kana no ule awoya akaigira in that program na ekorago in the entire county together to ensure nitwa iganania the entire county nego eto apology ne mheshimiwa women rep na niajira ni yako he donation yake shortly to ajiri harabi your excellence koguo nego da kuheana ni ahurathi muya also national chairman wa KCC mudogo eto David dio kana rogame a wave horani muthuri ucio no ni gukwihoya bwana David arimia iria iria uko KCC ni yoga iria particularly iria cia Ruchu iria cia Kariara iria cia uko Kagema ni marauga matirihitwo tuthendi twao wa kahinda ni sure we mudu wikio ni uko meciria mega meciria mega ikarathi you are a good person udushio ni uko to consider damuda idaru turugame nigetha tuhemweke our deputy president ogwetwo Rigathi Gachagua karibu thank you tafadhali tuketi Reverend Father Governor wetu Kang'ata wa Barua, Senator John Nyoto, mjumbe wetu wa hapa, kijana wetu wa nguvu, Mheshimiwa Munyoro, na wale viongozi wote wamefika wa Kristo, mliega tumukumi Yesu Kristo, odene wa Yesu roka, Gai ni mwega na higo ciothe mutikike ibya ciarera ini mwathani agocwo mwathani agocwo ringi andu a muthithi muriega muri okuo andu aitu na mwathani Happy New Year. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa muthithi tondu kuma ria ndaciarirwo Die daki nyahadu hariko. Itiwe kwa ajira toshi ama. Reverend Father tumeshukuru sana. Kwa kupatia nafasi siku ya Palm Sunday. Kuja kwa misa. Tushiriki pamoja na umetujenga sana. Kwa yale mahubiri ambayo umetupatia siku ya leo. Pia tumekuja kwa kasi ya Mungu. Hii ni parish mpya mlipewa na baba askofu. Na huyu mjumbe Munyoro amenisukuma sana. Hanipatii amani huyu kijana. Anakuja kwangu anapiga simu, natuma SMS, natuma WhatsApp. Mwanake weke omuno. Ademwele adu wakigubu haha, mutie hege shile. Atondo Boy, niye dire mwoge mono, no dire kirimo. Koreo kaudu ojowe. Ade kireo mudhuri. Daloro, daloro, daloro. Mwana keoyo, maudu makebere nejaga. Namoko mutidira na mahoya. Namoko mutidira na mahoya. Mwana keoyo lake tumukurie. Na noe ni hau ni hongora wode. Kukulia anakea raile tuwa ya ito. Na kumharithi ya togoli ya. Na kitha rurele rururu ito. Luka ikaragali na togoli ya maari itiraini. Ate mudhenye olea meaka ito ile koroege diye. Tuka korona batari unyege ya anakea na iretu. Tugene kena rurele luku. Kwa Munyoro ni udhiyete wega. Yenabele na kutitika wira wake gumona ni udhiyete wega. Reverend Father. We have come to support this program because it is good to do so. Rais William Ruto na mimi na hii timu yetu yote hatukuwa na nafasi
ile maneno ilikuwa mbele yetu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hatungekuwa.